kuna mambo ambayo Mungu atafanya ukaweza kuyaelewa ili maisha yako ikaweza kuanza kuvunguka na ukaanza kuinuliwa. Kuna mambo hauwezi kuinuliwa katika ulimwengu wa rohoni mpaka milango ifunguke. Nyumba yako hata kama imehifadhi vitu vya dhamana vya dhahabu, kama hauna the right key, hauna the right key ya kufungua mlango wako, ile nyumba haiwezi kukusaidia. Vitu zako za dhamana haziwezi zikakusaidia mpaka ufungue mlango. Kumbe kuna watu ambao walifungiwa milango, ni kuna watu ambao hawaelewi ya kumbe chochote ambacho wanafanya, kile ambacho kinawazuilia ni usia aliyesimama mbele yao. Kumbe kitu ya kwanza ambacho unabaa kuelewa, kubali uzia wako akaweza kuondoka kama Jabezu. Neno la Mungu linasema kwamba Jabezu alipoomba ombi la kwanza, aliomba Mungu akaweza kumpaliki. Jambo la pili, akampanulia mipaka. Jambo la tatu, akamuomba mkono wake ukaweza kuwa juu yake. Na namba 4, akaomba Mungu akamwambia kwamba unibariki nisiwe nasababisha uchungu katika maisha yangu. Yawezekana ya kwamba uzia wako ameinuka kila wakati ambapo umefikiria kuinuka, ukienda ukanyanga hatua unajikuta mahali ambapo ulianzia tena. Ukianza kuomba ambapo nasindo, kwani maombi yangu ama hii maombi naomba itajipiwa lini? Nataka ndugu yangu, dada yangu, mahali ambapo uko, mahali ambapo unanisikiza, yawezekana historia yako ya sida ambayo inakusumbua ni ya miaka mingi, lakini kubali uzia wako akaweza kuondoka. Yawezekana ni usia wa kutojiamini, yawezekana ni usia wa kuwa mtu ambaye sio linji na wewe ni pretender, yawezekana ni usia wa kuzoea Mungu wako. Ondoa huu usia wote, hii maneno yote ondoa katika moyo wako, ondoa katika maisha yako, ili Mungu akachukue usukani. Kwa hivyo nataka uweze kuelewa ya kwamba hii ni mambo matatu ambayo Yesu Kristo aliambia wanafunzi, na akawaambia kwamba beyond I have given unto you the power. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo unabaki kuelewa ni kuwa hakuna mtu anaingia katika vita kupigana akiwa ajajiseti na ayuko tayari. Ndio sababu neno la Mungu linaponena linasema kwamba kila wakati Yesu Kristo angetuma wanafunzi, alikuwa na watuma kabla hajawatayariza. Alikuwa na watuma akiwa amewatayariza. Na ndio sababu nataka kusema namna gani, ni vizuri ukaweza kuelewa ya kwamba kile ambacho kinakusumbua ni kilianza wapi na kimefika wapi na kinaelekea wapi. Na kile ambacho unavaa kuelewa zaidi katika maisha yako ni vile ambavyo unavaa kujiposition katika vita, kwa sababu kila vita nilisema ya kwamba iko na style ya kupigana. Praise the living God. Here is Bishop Murithi, the servant of God, a servant that will bring you the word of God every Friday and every Thursday, pulpit. So I would like you to join us as we say the word of God briefly. We are Evening Glory Revival Ministry, and we are based in Satellite Kawangware, Kabiria, where our church is the main church. We have many churches where wherever you are, you can join one of our church and you can share and service with us, and the Lord will bless you. So today I want to give you briefly the word of God, but we will talk about possessing the gate of our enemy according to the word of God in the book of Genesis chapter 22 verse 15. We will read there, and the Lord will bless you. And Jehovah angel called to Abram second time, from heaven says, by myself I swear, declared Jehovah, that because you have done this thing, and you have not withheld your son, your only son, I will surely bless you, and I will surely multiply your offspring like the stars of heaven and like a grain of sand on the seashore, and your offsprings will take possession of the gate of his enemies. So our message today is here, Yakomba Banasifiwe, that your descendant shall possess the gate of your enemy. Ili maneno ili neno na Mungu wakati ambapo alikuwa anabariki mtumishi wake, wakati ambapo alitimiza kiapo na test ambayo Jehova Mungu alikuwa amempa. Na wakati wote tunaponena pale ya gate, tunanenaga pale ya gate mahali ambapo
pana geti simefunga ama pana marango ambayo inahitajika kuvunguliwa ndio mtu aingie. Na mahali pana geti lazima pawe na kitu cha dhamana mahali pale, ama kitu ambacho kimesuiriwa. Yawezekana ya kwamba wakati wote tunaponena pale ya marango, auelewi marango ya kweli ni marango ya aina gani. Na nikakwambia freedom yako yote inaanzanga wakati ambapo unaweza kuwa na freedom na unaweza kufungua na kujifungulia na kuwa mtu ambaye ako na freedom kutoka kwa misisi, yani from the source. Na neno la Mungu linaponena linasema kwamba Ibrahimu alikaa miaka mingi, yani miaka 99 akiwa na ngoja mwana, na alipopata mtoto wake wa kiapo ambaye ni Isaka, neno la Mungu linasema kwamba after siku chache sometimes Mungu akamjaribu tena Ibrahimu. Ukisoma kutoka hapo mstari wake wa kwanza utaona ya kwamba hapa ndipo Mungu wetu anajaribu Ibrahimu, anamwambia kwamba wewe Ibrahimu mchukue. Ukisoma 22 kutoka mstari wake wa kwanza anasema mchukue mwanao wa pekee, mtoto ambao unampenda, mtoto ambaye wewe mwenyewe umepewa katika uzee wako, ukaweza kwenda kwa mlima mmoja ambao nitakuonyesha. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Ibrahimu alinenewa maneno haya, alisumbukana kama mtu tu wa kawaida. Na diposa ni vizuri kuelewa kila wakati hauwezi ukajaribiwa na Mungu kwa kile kitu ambacho auelewi fali yake, na kile kitu ambacho gharama yake auelewi ya fali yake. Kwa hivyo chochote ambacho Jehova Mungu anahitaji kwako ni kile ambacho ni original, kile ambacho unafali na kile ambacho unaweza kumfali nacho. Na liposa neno la Mungu linasema kwamba akamwambia nichukulie mtoto wako wa kipekee, take your only son, ule ambao unampenda, na uende katika mlima ambao nitakuonyesha. Neno la Mungu hapo linasema kwamba walitembea katika siku tatu katika safari ili aende akatoe sacrifice. Hatukuwa hapo. Wakati ambapo Mungu wetu aliona hii mtihani ambayo nimemfanyia mtu wangu ama mtumishi wangu amepita, maandiko yanasema kwamba kabla Ibrahimu amalize mtoto wake wa kipekee, neno la Mungu linasema kwamba Mungu alimkanya. Na kuna kitu kimoja ambacho nataka uweze kuelewa. Mungu aweze akakwambia umpatie kile ambacho yeye ana uwezo wa kutoa ama ana uwezo wa kukupatia. Kwa hivyo chochote ambacho Jehova Mungu anakuambia umpatie ni kile ambacho ako na uwezo wa kukurudishia kikiwa maradufu. Na ndio sababu nakuta ya kwamba wakati Elijah na Elisha walikuwa wanaandamana, wakati Elijah anachukuliwa, neno la Mungu linasema ya kwamba akamsihi huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Elijah ama Elisha apaki mahali fulani, lakini akakataa. Lakini wakati ambapo alimwambia omba kile ambacho ungetaka sasa kupewa na kufanywa, neno la Mungu linasema ya kwamba aliposema ya kwamba anataka double portion of his power, neno la Mungu linasema ya kwamba alimwambia umeomba kitu kingumu, the king with one condition, utakaponiona nikiondoka, maana yake ni nini? Lazima upite katika mtihani ili kujulikana ya kwamba kama uko serious na kile ambacho unafanya. Kwa hivyo possessing the gate of your enemy, lazima uinuke kutoka katika level ya kawaida, uinuke katika level ambayo Jehova Mungu anaweza kukutumia. Kwa sababu wakati ambapo uko katika level ya kawaida, wewe utaona tu kile ambacho watu wa kawaida wanaonanga, utaona tu kile ambacho watu wamezoea kuona. Sio neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo Elisha alikuwa anachukuliwa, Elijah alikuwa anachukuliwa, Elisha akapiga nduru akasema baba yangu Elijah gari ya moto. Nataka kusema namna gani, kuna mambo ambayo haikabanyika tu kwa sababu ya kuitwa Mkristo, na kuna mambo haikabanyika kwa sababu uliokoka miaka fulani fulani. Lazima utoke katika level fulani, uingie katika level ya kutetewa na Mungu. Na ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu akanena na Ibrahimu akamwambia, sitaki ng'ombe na sitaki mambo yako, sitaki utajiri wako mwingine, nahitaji mtoto wako wa kipekee Isaka, ambao huyu mtoto ndio moyo wako. Nataka kusema wakati ambapo utasalenda kile ambacho unaonaga ya kwamba kikiwa cha maana zaidi, ukakubali Mungu akachukua nafasi yake, wakati huo Jehova Mungu ataanza kukuinulia kiwango, Mungu ataanza kupandisha maisha yako, na Jehova atafungua milango yako. Milango haifunguangwi tu kwa sababu wewe ni Mkristo. Milango inafunguangwa kwa sababu ya kujua kuaccess Mungu wako na kuelewa jinsi ya
kukubaliana na kuwa connected na Mungu wako. Maneno yanasema kwamba wale wanajiona na Mungu wao watafanya mambo makubwa. Neno la Mungu linasema wale ambao walimkubali na walisikia neno lake walikubalika kuwa wana wa ufalme. Kwa hivyo kuna mtu wa Mungu na kuna wana wa ufalme. Wana wa ufalme ni wale Yesu Kristo alinena na wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana. Akawaambia kwamba mahali ambapo mmefika sasa, mmeacha kuwa watu ambao ni watumishi na mmeacha kuwa tu watumishi wangu, lakini sasa ninyi ni marafiki wangu wa karibu na rafiki wa mtu ambitagi kitu. Kwa hivyo hii connection ya Jehova itakapokuwa ndani yako, milango yako itafunguka, maadui wako hawatakuweza. Sio neno Mungu nasema kwamba Ibrahimu alikuwa baba wa imani, na kwa sababu ya imani ya Ibrahimu Mungu akampenda kama rafiki yake, na wakati wote Ibrahimu waliongea na Jehova, waliongea kama marafiki wa karibu. Mungu alikuwa anamsikiza kama rafiki wake wa karibu, na milango ya Ibrahimu ikafunguka. Kumbuka Ibrahimu uzao wake ulikuwa ni uzao ambao ulikuwa na matatizo mengi, kwa sababu Ibrahimu alizaliwa na mzee ambaye alikuwa anaitwa Tera. Tera hakujua kumtafuta Mungu, lakini alikuwa na miungu yake alikuwa amejiwekea, na alikuwa anaiexercise katika mto wa Evirati. Neno Mungu na Qur'ani linasema ya kwamba kutoka mahali pale, ukisoma Genesis 12, ukisoma kutoka mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba ndio Mungu akaweza kunena na Ibrahimu na akaweza kumuinua. Neno la Mungu lilipomkujia aliambiwa kwamba Ibrahimu, lazima utoke katikati, lazima utoke katika nchi yenu, lazima utoke katikati ya familia yenu, na lazima utoke katika nyumba ya baba yenu. Ni mambo matatu ambayo Mungu wetu alimnenea mtu ambaye anaitwa Ibrahimu, akamwambia ili nikaweze kukubariki, ili nikafungue milango, lazima utoke katikati ya nyumba hii. Na ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba wakati Mungu anakufungulia milango yako lazima iusize mahali ambapo umetoka na mahali ambapo umesaliwa, kwa sababu kuna milango inafungwa kwa sababu ya ancestors, kuna milango inafungwa kwa sababu ya maneno ya nyumba yenu, kuna milango inafungwa kwa sababu ya mahali ambapo uko mchanga, the source of your life, mahali ambapo ulitoka. So neno Mungu linasema kwamba Jehovah said to Abraham, go out from your land and away from your relative and from your arm, from the house of your father to the land that I will show you. Number one, maandiko yanasema kwamba I will make you great. Kwa hivyo kitu ya kwanza, wakati milango imefunguka, kuna kuoga na kitu kinaitwa supernatural increase. Kwa hivyo unaanza kuinuka kimungu, unaanza kuongezeka kiungu. Na hapa ndipo nakuta ya kwamba kuna watu wako katika level moja. Kile walianza Januari, hicho bado ndio kinawasumbua mpaka siku ya leo. Hakuna maendeleo, hakuna hatua wanakanyaga, kwa sababu uko mahali pamoja, unazungukia mahali pamoja. Lakini kitu ya kwanza, number one, milango yote lazima ifunguke kwa sababu ya utiivu, obedience. Lazima uwe mtu mtiivu. Number two, lazima uwe mtu wa imani. Number three, lazima uwe na uhusiano mzuri na Jehova. Kwa hivyo tunapoanza na number one, ile ya kwanza tumenena ya kwamba lazima uwe mtu ambaye ana utiivu wa kiungu. Neno Mungu nasema kwamba hii ilikuwa ni jambo la kutii kwa Ibrahimu. Akaambiwa kwamba kitu ya kwanza, lazima utoke katika nchi hii, lazima utoke mahali ambapo wewe mwenyewe ulisaliwa, yani your motherland, lazima utoke, kwa sababu kuna covenant fulani katika nchi hii. Utoke mpaka kwa nchi ambayo nitakuonyesha. Na sio hivyo tu peke yake, lazima mawazo yako iondoke, kwa sababu kutoka katika nchi nikuonyesha ya kwamba hauko karibu na wale watu. Lakini maandiko yanasema kwamba utoke katika jamii yenu na utoke katika nyumba ya baba yako. Yaani mawazo yako yote iondoke, utoke katika laini zote za kukomplainingi kwa sababu ya nyumba ambao umesaliwa, baka kwa mji ama kwa nchi ambao mimi nikiwa Jehova nitakuonyesha. Number one, lazima huyu mtu angekuwa mtu mtiivu. Na ndio sababu nakuta most of the time watu wengine wanaishi na excuses za kwao. Kila wakati ukifikiria kukanyaga hatua, unaona ile samba ndogo ambayo mko nayo watu 15 itachukuliwa na wengine. No, lazima usia aondoke ili Jehova Mungu akapate nafasi ya kuingia. Milango mingine haiwezi kavunguka mpaka wakati ambapo utajijua wewe ni mtu aina gani. Na patunde na Mungu anasema kwamba kwa imani kubwa,
Sababu imani inafanyanga mtu wabale kitu ambacho aoni. Na sababu ni kuambia kwamba faith is a substance of the thing that we hope for. Kwa hivyo chochote ambacho unahitaji lazima uwe na imani. Ukitaka kutengeneza mambo katika ulimwengu wa rohoni, ukitaka kupokea kile ambacho hauna na hauoni na macho, lazima uwe na imani kubwa. Kwa sababu ukiwa na imani utakuwa na uwezo, utakuwa na courage ya mukanyanga. Mahali pana courage pana nguvu ya kufanya mambo ambayo wengine hawafanyi. Kwa hivyo kitu ya kwanza ama kitu ya pili, neno Mungu linasema kwamba atoke katikati ya watu wa kwamba ni imani ya kwamba sitaona hao watu tena. Sitahusika, hakuna msaada nitahitaji kwa watu hawa tena. Nitakapoondoka kuondoka, nitaondoka nikiwa Ibrahimu. Nitaondoka kwa nguvu na mamlaka. Sina shida na vile watu watasema, na sina shida na kile ambacho watu wataona. Lakini nitaondoka, kuna mambo ambayo Mungu anataka uyaondokee. Hili kwa Mungu apate na basi yake. Kuna mambo kwa Mungu anataka ukaweza kuyaweka kando ili kwa Mungu akapate nafasi ya kuweza kukutumia kama mchombo cha dhamana kama mtu wake. Number 3, neno Mungu nasema kwamba kukawa na connection. Ndio sababu naambiwa kwamba number 1 kwa sababu ya kuamini maneno yangu na kwa sababu ya kuwa mtu mtiifu, I will make you a great nation. Mtu mmoja ndio Mungu anasema kwamba mimi nikiwa Jehova nitakufanya taifa kubwa. Na ndio nimesema kwamba kuna kitu tunaitaka supernatural increase. Mahali popote utaenda hauta struggle na nguvu zako. Mimi nikiwa Jehova nitaingilia kati, nitakusaidia Ibrahimu, nitasimama na wewe, nitapigana vita zako. Watakaposimama chochote ambacho utahitaji, hata kama ni nchi ya kigeni nitakupatia. Ni mara ile Jehova Mungu alipoona imani ya Ibrahimu. Wakati ule kwa Mungu akaamua kumuinua, wakati utakubali kuondoka katika ukawaida, ukubali kwa Mungu akuongoze, maisha yako itabadilika, historia yako itabadilika. Utakuwa unasimama kwa Mungu anaonekana, utaanzisha kwa Mungu ataweka nguvu. Na ndio sababu nakuta number 1, Mungu wetu anaamini kwa kuinua watu wake. Mambo ya umasikini na kusumbukana alikuwa mapenzi ya Jehova. Wakati mwingine inaweza kuja kama weapon ya Shetani ukutometi kwa sababu hauko katika laini za Jehova. Napo tu neno Mungu nasema kwamba and I will bless you and I will make your name great. Nitakubariki. Neno kubariki inaonyesha ya kwamba hata kama unaweza kuinuka, hata kama unafanya kazi katika capacity yako, lakini kuna mfalme wa wafalme, kuna supernatural power. Nguvu hizi zinatoka kwa Mungu mwenyewe, sio wewe, watu wenu, si bali zenu, si rafiki wa karibu. Lakini Jehova amekupa kibali, kwa sababu tunaponena pale ya baraka, baraka ina represent favor. Vema hii inafanyaka chochote ambacho unafanya kinainuka na kinaendelea. Nasema mahali ambapo uko ukapata kibali cha Jehova. Nasema Jehova Mungu akakubariki kutoka siku ya leo. Neno Mungu nasema kwamba sio tu kuwa nation tu peke yake, lakini nitaweka jina lako kuwa kuu. Ukiangalia sana sana wakati ambapo Jehova Mungu anainua watu wake, kile anavanyanga, anavanyanga watu wakaamini na kile ambacho unanena, kwa sababu hauko peke yako, unatolea mambo katika ukawaida. Jehova anachukua usukani, anatumia mwili wako kama ekalo ambayo ya chombo cha kutumika ama ekalo ya kutumika katika ufalme. Sio neno Mungu anasema kwamba Mungu akamwambia kwamba sio tu hivyo peke yake, wewe Ibrahimu nitakubariki, nitakubariki na jina lako nitaliweka kuwa kuu. Number 3, neno Mungu anasema kwamba and you will become a blessing. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kuna tofauti ya kutambia kuwa mbarikiwa na kuna tofauti ya kuwa wewe ndio unabarikiana. Sio neno Mungu anasema kwamba milango hii nitakapoifungua nitakufanya kuwa mbarikiani, utakuwa bariki wengine. You will be a blessing. Utafariki watu wengine. Au utakuwa mtu wa kutegemea. Maana yake ni nini? Kwa sababu ya supernatural increase, kila ambacho nitainua nitafanya wewe ukaweza kutegemewa na watu wengi. Au utakuwa mtu wa kulialia, au utakomplain kwa sababu wengine na complain. Maisha yako itakuwa maisha ya kubariki wengine, maisha yako itakuwa maisha ambayo imeinuliwa. Nasema mahali ambapo uko, Mungu wetu apadilize historia yako. Yawezekana ya kwamba kuna watu ambao wanakuelewa, lakini kuna Mungu ambaye anapadilisanga historia ya mtu. Kuna Mungu ambaye anainuanga, kuna mambo ambayo inakuanga. Wakati Mungu ananena pale ya kumweka na kumfanya jina lake likaweza kuwa kuu, hii inaitwa supernatural enlargement. Wakati ambapo Mungu
anainua supernatural empowerment. Wakati ambapo anamwambia kwamba utakuwa mbariki wa watu wengine, utakuwa mtu wa kubariki wengine, ile maanisha ya kwamba uwezo ambao nitapepa nikiwa Ibrahimu, uwezo ambao nitapepa nikiwa mtu wa Mungu, si uwezo wa kutegemea, si uwezo wa kuinamiana, ni uwezo wa kuheshimisha Mungu wangu. Na hapo mahali ambapo uko unaitwa Mkristo, umekuwa ukiomba, umekuwa katika hali ya maombi, wacha maombi yako ikaweza kujibiwa siku ya leo. Wacha kwa Mungu akachukue usukani siku ya leo. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautaitwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa kubariki wengine. Jehova Mungu atainua kiwango chako. Utainuliwa namna gani? Utainuliwa kwa sababu ya kuwa mtu mtiivu. Na napa tu uwe mtu ambako na imani kubwa. Mtu wa tatu lazima uwe na connection na Jehova. Sasa neno la Mungu linapoendelea linasema ya kwamba ukisoma mstari wake wa tatu, I will bless those who will bless you. Nitabariki wale ambao watakubariki. Kwa hivyo si shughuli zako kujua kama wanakupenda ama hawakupendi. Wakati mwingine huwa tunatafuta sifa kwa watu ambao hawatupendi. Nilikwambia kwamba jambo la kwanza ama jambo ambalo mnafaa kuelewa, si usishughulike na mtu ambaye haoni value yako. Kwa sababu chochote ambacho kina value kinakuweka na wale ambao ni wenye kukifanya. Kwa hivyo jambo la kwanza ama jambo la pili ni ya tatu ambayo tunaendelea sasa, sorry, ni vizuri ukaweza kuelewa ya kwamba wakati ambapo wameinuka kukuchukia kwa sababu wewe hauko peke yako, uko na Jehova ambaye anakufungulia milango. Wakati wanakupangia, Jehova Mungu uanga anajua. Na ndio sababu Ibrahimu anaambiwa ya kwamba usijalishwe na chochote ambacho kitafanywa katika nchi ile ya kigeni. Watakapoinuka kukuinukia wewe Ibrahimu mtumishi wangu, mimi nikiwa Jehova nitaweza kuwainukia, nitabariki wale ambao watakubariki. Nataka kusema namna gani kutoka siku ya leo. Jehova afungue milango ya marafiki wa ukweli. Jehova afungue wale ambao wanakufali. Jehova afungue milango ya wale ambao watakuwa tayari kukusikiza na hata kukuheshimu kulingana na vile ambavyo huko. Mungu wetu anamwambia Ibrahimu, usijalishwe na kile ambacho kitatendeka. Nasema kutoka siku ya leo, wacha Jehova Mungu akainue kiwango chako. Maisha yako haitakuwa maisha ya kulia, haitakuwa maisha ya kilio, haitakuwa maisha ya kung'ang'ana. Mara yote ambayo imefungwa itafunguka by force, by fire. Tukirudi katika ile ya kwanza ile ambayo tulisoma, utafute kwamba maandiko yanapoenda katika hiyo Genesis 22 mstari wake wa 10 na 22, hivyo agano ambayo Jehova Mungu aliagana na mtumishi wake Ibrahimu, amta obedience, amta mtu kuwa mzuri. Na ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba, ukisoma maandiko yanasema kwamba Mungu akamuita, and the angel of Jehovah called to Abraham a second time from heaven. Na ikamwambia, says from says, Bwana asifiwe, by myself I have sworn, declare Jehovah, that because you have done this thing, inamaanisha namna gani? Nilipokutuma, nilipokuambia, wewe mwenyewe haukuweza kunisuhiria. Kumbuka huyu ni mtoto ambaye amegojewa kwa miaka mingi. Neno la Mungu linasema kwamba nitakubariki. Lakini ukiangalia hapa, neno la Mungu linasema kwamba Ibrahimu hakukoma tu wakati ambapo alikuwa toka. Aliendelea na jambo hili, inaitwa divine connection. Na divine connection hii inakujanga wakati wote unapojielewa na unapoelewa jambo Mungu anataka namna gani. Neno la Mungu linasema kwamba wakati aliambiwa nitolee mtoto wako wa kipekee, hii haikuwa obedience ya kwanza. Hii ni obedience ambayo iko juu kuliko ile ya kwanza, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba Ibrahimu ni mtu mtiifu. Sasa hii ilikuwa ni kama test, mtihani. Na nikakwambia kwamba wakati wote kama Mungu anapotaka kukuinua kiwango, lazima kuwe na mtihani ambao Jehova Mungu anafanyisanga wale ambao anapenda. Na niposa Yakobo anasema ya kwamba ndugu zangu, hesabieni kila wakati furaha wakati ambapo mnajaribiwa na wakati ambapo mnapitia katika hali ngumu, kwa sababu wakati na mizizi zenu zinajaribiwa, hapo ndipo levo zenu zinainukanga. Kuna wakati ambapo Jehova Mungu wa Israeli anataka kujua ukweli wako, wewe ni mtu wa ukweli ama wewe ni mtu ambaye ni pretender. Neno la Mungu linasema kwamba wakati ule malaika akamuita akamwambia, hivyo ndivyo Mungu wetu anasema, hii ndivyo Jehova Mungu anasema, kwa sababu haukumsubiria the only son, your only son whom you love, kwa sababu ulinisikia nikiwa Mungu wako, kutoka leo nimehapa nikiwa Mungu ya kwamba hata kama mbingu itasimama imara, hata kama watagoma kufanya kazi, mimi nikiwa Jehova nitakubariki. Neno la Mungu linasema ya kwamba, anasema ya kwamba
I will bless you. Neno Mungu nasema kwamba I will surely bless you and I will surely multiply your descendant. Nitabariki uzao wako. Kwa hivyo anasema kwamba this is not a covenant but I swear. Mimi nikiwa Jehovah, you know, as I told you before, all men can be called a liar, but our God will remain faithful. Kile ambacho unapaswa kufanya ni kimoja tu. When we trust, when you trust in your God, believe that you have a God Almighty, chochote akasema kakisema atakuondolea mlima itaondoka. Na niposa neno Mungu anasema kwamba maneno haya ni magumu. Nimeapa mimi nikiwa Mungu wako Ibrahimu ya kwamba kwa sababu ya uaminifu wako, mimi nikiwa Jehovah, suali nitakubariki. Hakuna wakati laana itakuwa juu yako. Mali popote utakanyagiza Mungu wako, mimi nikiwa Jehovah nitaweza kukubariki. Chochote ambacho utaanzisha, mimi nikiwa Jehovah nitaweza kukiinua. Nitakuinua katikati ya maadui wako. Watakapopanga vile watakumaliza, mimi nikiwa Jehovah nitakuinua. Nataka kusema namna gani mtazamaji wangu, mali popote ambapo uko siku ya leo, wacha ukuangalia background ya kwenu. Inawezekana background yako ni kama ile ya Ibrahimu, ya kwamba amjawahi kuwa na kitu kizuri. Lakini kuna mfalme wa wafalme, kuna Mungu anapandilizanga mambo, kuna Mungu ambaye anaiwanga mtu ambaye ni mdhaifu. Kuna uwezekano ya kwamba madaktari wamesema ya kwamba ugonjwa huu hautapona. Kuna mfalme wa wafalme anataka tu kaweza kutii sauti yake. Kumbuka neno la Mungu linasema katika kitabu cha Deuteronomy 28 kuanzia mstari wake wa kwanza, ya kwamba mtakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii na kutunza na kufanya sawasawa na mapenzi yake, hapo ndipo Jehova Mungu ataingilia kati. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza kutendeka kama hakuna connection ya Jehova. Mahali popote ambapo uko, wacha kuwa mtu ambaye ni kupretenda. Usitwe tu Mkristo kwa sababu watu wanajua uliokoa kitambo na ulisaliwa na jamii ambayo iliokoka. No, tafuta Mungu. Nilikwambia siku nyingine mahali hapo, wakati nilikuwa na kuhubiria, nilikwambia Yesu Kristo alipoenda na wanafunzi aliwaambia kwamba wakati wote mtakapokuwa mkiomba, ombeni kwa lengo tatu ambazo ni muhimu zaidi. Lengo ya kwanza, ombeni mkiuliza. Kwa hivyo kuuliza ni lengo ya communication na ni lengo ambayo imematua inao. Wakati wote ulisaga Jehova Mungu, ni njia gani Mungu ungetaka nichukue? Mahali ambapo nimefika Jehova, ungetaka nifanye namna gani? Hiyo ndiyo inaitwa communication. Na watu akawaambia kwamba pray and pray seeking my face. Kwa hivyo kitu ya kwanza, usiopange tu na kuasumu ya kwamba Mungu amesikia. Kuna maombi tunaitanga na ndakastikali prayer, maombi ambayo ni ya kuuza mikono, asikia asisikia na jua kwamba nimeomba. No, kuwa Mkristo ambaye anamaanisha, kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kingumu. All things is possible. All things are possible in our God. Chochote ambacho unafanya, elewa ya kwamba Mungu ako tayari kukubariki. I don't know whether you understand what I'm saying. Chochote ambacho unaitisa katika ufalme, Mungu wetu ako na nguvu ya kukupatia. Kwa hivyo chochote ambacho unaomba Mungu, ombanga ukiwa unatafuta uso wake. Omba ukijua ya kwamba Jehova Mungu ana uwezo na mamlaka ya kuweza kukupatia. Na ndiposa Yesu Kristo akawaambia kwamba msiombe maombi kama ya watu wengine, na msiombe maombi kama ya kawaida. Maombi yote mtakapopiga magoti kuomba, ombeni mkitarajia kwamba milango yenu itafunguka. Ombeni mkijua ya kwamba mtagusa mbingu. You know, you can operate, you can walk under open heaven. And whatever you are doing in the kingdom of God, whatever you need in the kingdom of our Father, that what you're supposed to do and what you're supposed to know is to position yourself in a position of favor and a position of obedience, faith and connection. Kwa hivyo chochote ambacho akionekani na macho ya mwili, kinaweza kuonekana kwa sababu ya kuwa na uhusiano mzuri na Jehova. Neno la Mungu napo nasema ya kwamba wakati ule akawaambia kwamba na sio hivyo tu peke yake, mnapoomba ombeni mkigonga milango. Kwa hivyo Ibrahimu alijua ya kwamba Mungu ambaye niliomba wakati siku na Isaka, hata kama nitatoa Isaka, ako na uwezo wa kunipatia Isaka mwingine. Kwa hivyo sina shida na kile ambacho kinatendeka, sina shida na kile
kile ambacho kinaonekana, lakini najua ya kwamba Mungu ako na uwezo na ako na mamlaka. Nataka kusema namna gani, wakati umefika sasa, yawezekana jambo Mungu nataka uchukue hatua, na uchukue hatua ambayo iko juu, na ukaweza kusimama kama mwana wa ufalme. Haijalishi watu wanasema namna gani, wacha kuangalia background yako. Anatoanga mtu mavumbini, anamuinua, anakula pamoja na wafalme. Anatoanga mtu katika pipa ya takataka, anamuheshimisha, anaheshimika mbele ya wafalme. Nataka kusema namna gani, wakati umefika wa mtazamaji, Mungu wetu akafungue milango yako. Haijalishi ni milango gani inanena kwenu, haijalishi watu wanasema namna gani, haijalishi watu wanaona ukiwa mtu aina gani, lakini wakati umefika wa watu wa Jehova, ukaweza kuchukua hatua ya imani, na ukajua ya kwamba mimi ndio niliumbwa, mimi ndio mwanadamu siku ya leo, na najua ya kwamba kama misingi ya kwetu inanena kinyume na maisha ambayo naishi, kuna mfalme wa wafalme ambaye anafungua milango. Wakati milango imefungwa, na kutabiria mahali ambapo uko kutoka siku ya leo, wacha marango na milango ya kibinguni kafunguke. Wacha jambo Mungu akafanye kazi, wacha shida zote zikafike mwisho, wacha jambo Mungu akapandilize kile ambacho kilikuwa kinawateza na kinakuteza. Wacha mambo yako ikaweza kuinuka katika kiwango kingine ambacho kitafanya jambo Mungu akatukuzwa katika maisha yako, maombi yako ikaweza kusikika, kilio chako kikaweza kupanguzwa. Kutoka siku ya leo, kambi za maadui asitabauru, asitaweza kuendelea tena, asita exist, kwa sababu Mungu wako kwa pamoja na wewe. Nataka kukuombea mahali ambapo uko, kwa sababu najua kwamba umebarikiwa mahali ambapo uko. Najua najiulisa ya kwamba hawa watu ni wakina nani. Mimi ni Bishop Murithi wa Ebenezer Glory, na kukaribisha chochote ambacho ungetaka kuuliza. Kuna namba ambayo inaendelea katika hapa screen, unaweza kutuambia chochote kile ambacho unataka, unaweza kuuliza sasa swali, na jambo Mungu ataweza kufanya kazi. Lakini nataka kukuombea ili jambo Mungu akafanye kazi. Baba, katika jina Yesu Kristo, naombea mtazamaji wangu mfano wa vame. Naomba kwa sababu ya hali ambayo anapitia, navunja kila maroho yote ya giza, natangaza baraka zako za kibinguni. Naomba Mungu wa Israeli, mbingu ikaweza kuwafungukia. Navunja vunja kila maroho yote ya kung'ang'ana, hawata complain, hawata sumbukana jambo jile. Najua kwamba kuna wale wanajiuliza maswali, kuna wale wanauliza watafanya namna gani. Mungu, naomba kutoka sasa ukaweza Jehova kuwanenea mfalme, wako tayari kukutii mfalme, wako tayari kuexercise faith, wako tayari Jehova kuwa connected. Naomba sasa kutoka saa hii, kila magonjwa ikatii mamlaka, kila umasikini ukatii mamlaka, hiyo nyumba ambayo ina amani ikapate amani, hawa watoto ambao wanateza sasa Jehova njile, ukawarekebishe Jehova. Mungu wa Israeli, wanakuamini sasa, najua mambo yao itakuwa sawa, najua kwamba utawainua na utawaonekana ndani katika jina Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeombea na takuamini. Shalom, shalom mahali ambapo uko. Mungu wetu akubariki. Najua ya kwamba umeona namba, unaweza kutusupport na hii namba ili tuendeleze hii kipindi, na najua ya kwamba utakuwa baraka kwa mambo makubwa ambayo inakuja mbele yako na kwa kipindi hiki. Mungu wetu akubariki. Shalom, shalom. God bless you.